Ujambo na karibu kwenye Football Fans Clan, chaneli ya peke hapa nchini Kenya, inayoangazia tu maoni na hisia washabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe. Tunakushukuru kwa kutazama hii video. Jirani zako kule London wamepigwa. Mchezo wao umeonaje leo? Chelsea mchezo yao iko chini sana. Kulingana na coach. Coach anabomoa players, anabomoa leo kila siku anabomoa kipangua. Anapangua ma players. Unajua wangeanza hii season wakichezesha ma players the same kila siku. Kila game hawa ma players wangesha kuwa compatible, wangesha shikana. Lakini leo unapata hii game, unapata kocha amechezesha hawa ma player, ile game nyingine unapata amechezesha wale ma player wengine, unapata tena ana mix. So hapo kila mtu ako na shida yake, unaona. So unapata pale hawa watu kushikana inakuwa ngumu, unaona. Okay, kulingana na wewe kama umeshajua wachezaji wa Chelsea wanacheza wapi, unaona kuomba kwenye mid pale nani angeanza? Pale mid naona mid pale angeanza Caicedo, angeanza ndio. Lakini Caicedo ni kama ako na shida fulani. Ni kama hapo mid iko bado na shida wale anacheza nao. Unajua Caicedo akiwa Brighton alikuwa midfielder mzuri sana. Lakini vile amefika Chelsea akaisha kabisa. Tuelewe shida iko wapi. Umeona pale pia Arsenal walikuwa wamekimbilia Caicedo, Caicedo akafanya nini? Akakataa kwamba haizi kuja Arsenal, yeye anaenda Chelsea. Sasa sisi pale tukachukua Declan Rice. Of which umeona Declan Rice ana shine, ako na game smart, ako na mabao. I think Caicedo hajaifunga hata tangu aingie Chelsea, hajafunga. Lakini Rice pale ako na mabao zake kama tatu hivi alishafunga. Kwa kila game unapata Rice anaonekana sana kuliko Caicedo. So I think ni wale watu wanacheza na Caicedo ndo wako na shida. Ama wafeed vizuri ama wajashikana vizuri. Yeah, mimi naona shida iko hapo. Tukiangalia flanks za Chelsea leo, umezionaje? Hizo flanks zao kama vile Modric huko, umezionaje leo? Sasa kule Modric pia Arsenal tulikuwa tunamhitaji sana na pesa mingi sana. Lakini bado vile Modric alikataa, tulienda tukachukua pale Trossard. Trossard pia bado pale Arsenal ana shine, anafunga mabao, anacheza game smart. Of which Modric pia I think tangu akuja ako na mabao mawili. Na wale wenye tu waliingia na yeye Arsenal at the same time wako na bao mingi. And pia naona shida yenye na cost Chelsea sana, injury mingi. Chuku amekaa kwa pale na injury, Ogochuku, Fafana. Umeona pale Reece James pia leo amepata bado injury. Umeona sasa hapo bado timu inaendelea kupata mazito, unaona? Yeah, and again kitu kingine, Chelsea hawangeuza players wale wa kitambo wote mara moja, unaona? Hata kwa kazi unaletanga leo unaleta mtu mwenye anafunza mwingine kazi. Si unatoa wote unaleta mtu watu wenye wapya. Chelsea wangeuza wale wakina Timo Werner, wakina Kovacic, wengine wangebaki at least wa mix na wale wageni wacheze, game ingekuwa sawa. Yeah. Bila kuegemea upande wote wa Chelsea au Everton, unaweza mpatia nani man of the match? Mtu wenye naweza pea man of the match, mimi naweza pea Pickford, sababu pale Pickford amechapa masave sana. Enyewe amedeny Chelsea mabao mingi. Ameshika. Yeah.